Marioo bado ameendelea kukazia kuweza kumuomba msanii mwenzake Mbosso msamaha, na hii kufuatia na kuonekana Mbosso kupitia interview ambayo kaweza kuifanya siku za hivi karibuni kusema kwamba hakuweza kukaribishwa katika uzinduzi wa album yake Marioo. Na watu wengi wakawa na note ni kwamba kweli Mbosso ana tatizo na Marioo, mpaka kupelekea mkali Marioo kutomwalika katika event yake na vitu vingine kama hivyo hapo. Marioo jana aliweza kuposti video katika Insta story yake pale akionekana akiwa anaangalia interview ya mkali Mbosso, lakini pia katika maneno ambayo alikuwa akisikika akiaongea mkali Marioo ni kwamba wewe ni ndugu yangu, so hatuna sababu ya kuweza kugombana, tusameane na kazi ziendelee. Kama ulimiss kuiona hiyo video, upata nafasi ya kuweza kuiona video hiyo, Marioo akiwa anaongea maneno ambayo alikuwa akiashiria kumomba msamaha mkali Mbosso. Ah. Wewe ndugu yangu bwana Kirunge bwana. Hatuna sababu ya kugombana. Sisi sote ni wanadamu. Tunatafuta riziki. Tunamuomba Mungu. Kama kwa session yote imetokea sio nzuri, tusimkaribishe shetani. Tusameane ndugu yangu. Let's work. Chape kazi, no hard feelings. God bless you. Alright, so kupitia interview ambayo kaweza kuifanya Marioo na waandishi wa habari usiku wa kuamkia leo, ameeleza kwamba Mbosso ni ndugu yake na hakuna sababu ya kuweza kugombana. Yaani kama ameendelea kukazia, so pata nafasi ya kuweza kumsikiza hapa Marioo akiwa analizungumzia hilo. Unajua mimi ni mtu ambaye kikweli mimi sipendi shida na watu na nini. Hata interviews mimi na nini mimi sikuziangalia zote. Sema tu zile teaser na mtu anavyoongea, mimi kama mtu mzima nimeweza kuelewa namna ambavyo yeye yako na machungu na nini. Naelewa vizuri. Na kusema kweli yeye ni ndugu yangu, mara nyingi tunakutana, tunaongea, tunapanga vitu. Naelewa. Hata idea ya sisi kufanya kazi ilikuja kwa sababu sisi wenyewe binafsi hatupendi watu waone sisi na matatizo. Unajua kawaida yeye anafanya muziki mzuri na mimi nafanya muziki mzuri kwenye kipindi ambacho cha pamoja, kwa hiyo watu lazima watatengeneza ile, unaelewa. Lakini yeye sio mtu mgomvi, wala mimi pia sio mtu mgomvi. Alright, huyo ni Marioo kaweza kuzungumza vitu kaizo, tumeweza kumuona pamoja na kumsikiliza hapo. So maoni yako yapoje, endelea kutufahamisha kwa upande wa comment hapo, lakini kwa update zaidi endelea kufuatilia MiniTalk hapa hapa. Mimi naitwa Ludo bana, na sign out. Kwa haya na mengine mengi, usisahau kufuatilia account yetu ya Instagram MiniTalkTZ. Subscribe, comment, like na kushare chini ya video hii. MiniTalk, just do it.